ili kuwa kwanza kupata update zetu mbalimbali, tafadhali bonyeza neno subscribe kisha alama ya kengele. Asante. Mimi Suleiman Haji Makame ni dokta wa Hatuyumbi Football Club. Nazungumza swala kubwa kuhusiana na timu. Wachezaji wote wako salama, wanaendelea vizuri bali nje ndogo ndogo ambazo zimejitokeza katika timu. Lakini kwa 90% wachezaji wako tayari kwa ajili ya pambano. Naamini wachezaji wetu wako vizuri na tuna uwezo wa kushinda hii game. Kitaalamu zaidi, sisi timu yetu huwa tunapenda sana kufika mapema uwanjani kwa ajili ya kuandaa programu za timu yetu mapema, na huwa tunaongeza moral ya timu tunapofika mapema kwa ajili ya wachezaji kupasha, kupeana moyo, na wachezaji kuwa na morali hali ya juu sana katika game. Ndio inayopelekea game nyingi tunaweza kushinda, na tunaamini game leo tunaweza kushinda na game ya mwisho tunaendelea kuongoza kundi, na tunaamini tunaweza kupanda mwisho msimu huu kuipandisha timu daraja. Kitaalamu zaidi, mwalimu wetu akiondoka huwa anatuachia program ambayo tunaweza kuendeleza. Tunaamini mwalimu wetu ni mbunge na ni mwalimu mzuri sana, na ameifikisha timu yetu hapa ilipo. Lakini vile anapokuepo na anapoondoka, anatuachia program ambayo ni nzuri, ambayo kuna mwalimu ambaye anasimamia hayo pamoja na viongozi, pamoja na nidhamu ya wachezaji, inapelekea timu yetu kufanya vizuri zaidi. Sisi tunaamini mwalimu wetu na ni mbunge wetu na ni mbunge wa wananchi, timu anajiendesha vizuri sana. Tunaona katika mavazi ya jezi pamoja na vifaa vyote vya timu, si timu yetu ni timu ambayo tunaamini na vifaa vya kutosha. Yaani tuna kila kitu ambacho kinaweza kumfanya mchezaji akacheza kwa bidii sana. Yaani tuna kila hali ambayo inapaswa kuwa nayo katika timu. Sisi mbunge wetu tunaamini hilo, kila tunachomueleza huwa anakifuatilia vizuri zaidi ili kuwapa wachezaji morali ya kufanya vizuri zaidi. Mwalimu msaidizi atahudhuria uwanjani. Tunaamini hilo, atahudhuria uwanjani kwa muda mwafaka. Bado sisi tumefika mapema, lakini mwalimu bado kidogo amepata huzu kidogo, lakini tunaamini atafika kwa muda wakati na ataendelea na programu ambayo ameachwa na mwalimu mkuu ambaye sasa hivi hayupo. Sisi tunaona vizuri zaidi kwa sababu tunapenda, sisi katika jimbo letu tunapenda michezo. Sasa tunapomuona mbunge anashirika na timu zote katika jimbo bali na timu yetu ya Hatuyumbi, sisi tunafarijika zaidi kwa sababu tunapenda kuwa katika jimbo, tunapenda kuwa na wapinzani wetu, na tunapenda katika jimbo letu kuwa na timu kubwa ambazo ni nzuri zaidi. Sawa sawa, mbunge ni mtu ambaye anapenda sana michezo na anafurahia sana katika michezo, na vile timu ambazo zinafanya vizuri zaidi katika jimbo huwa anaendelea kufurahia zaidi kwa sababu ni mtu ambaye ni mwana michezo, ni mwana sporti. Naamini ni mbunge ambaye amepewa zaidi ubunge wake katika wana michezo na sporti. Ili kuwa kwanza kupata update zetu mbalimbali, tafadhali bonyeza neno subscribe kisha alama ya kengele. Asante.